Kwa jina naitwa mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno. Fanya neno. Na kufanya neno ni? Na neno ni? Daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Tanzania hii kwa Yesu. Aleluya. Basi leo tunajifunza somo jingine la muhimu linaloitwa kufunguliwa akili. Haleluya. Amen. Hebu sema kufunguliwa akili. Kufunguliwa akili. Kufunguliwa akili. Kufunguliwa akili. Haleluya. Amen. Kufunguliwa akili ni kufanyaje? Kupata taarifa zitakazo kuwezesha wewe kupata raha hapa duniani. Kupata taarifa zitakazo kuwezesha wewe kupata raha hapa duniani. Watu wengi mpaka sasa inaonekana hawajui kutumia akili zao kwa sababu hazijafunguliwa. Haleluya. Akili isipofunguliwa haiwezi kutumika ipasavyo. Akili isipofunguliwa itaamini uongo na kufikiria ni ukweli. Akili isipofunguliwa itaendelea kudanganyika siku hadi siku. Akili isipofunguliwa ina maana haielewi ukweli. Haielewi mambo halisia. Inaelewa mambo feki feki. Akili haijafunguliwa. Haleluya. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka tujifunze kufunguliwa nini? Akili. Watu tumezoea tu kuombewa kutolewa mapepo, kuombewa tulale usingizi, kuombewa ulinzi, kuombewa. Ni sawa. Lakini akili isipofunguliwa hata hicho utakachokipokea ulichoombewa huwa kinapotea kwa sababu hutajua namna ya kukitunza. Haleluya. Kwa Kiingereza wanasema deliverance of mind. Deliverance of mind. Sasa duniani tunapeleka watoto shuleni ili akili zao zifanye nini? Zifunguliwe. Badala yake kwa sababu dunia inaongelea viumbe tu, badala yake tunakuta elimu hizo zinazidi kuwafunga watu badala ya kuwafungua. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaamini kama hukusoma eti uweze kufanikiwa maisha. Nasema kweli, nasema uongo? Watu wengi wanasema ukisoma sana ndio utapata pesa mingi, ndio utafanikiwa. Lakini akili iliyofunguliwa kwa neno la Mungu inasema hivi: ukiwa na Mungu karibu yako, ukiwa na uhusiano mwema na Mungu, ukiwa na ushirika wako binafsi na Mungu, ukiwa na urafiki binafsi na Mungu, tayari umeshakuwa tajiri katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa sababu gani?
Methali 8 mstari wa 17 mpaka wa 18 nasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, utajiri wa kudumu na haki pia. Mstari wa 21 kwenye Methali 8 hiyo hiyo inasema hivi, yeye huwarithisha mali rafiki zake. Huwarithisha mali. Mungu anaweza kukupa mali. Mungu anaweza kukupa mali. Kwa sababu fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Fedha sio mali ya elimu na dhahabu sio mali ya elimu. Fedha ni mali ya nani? Ya Bwana. Na dhahabu ni mali ya Bwana. Na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ndio maana utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa elimu ya dunia haikuingizi kwenye ufalme wa Mungu. Inakuacha huku huku nje ya ufalme wa Mungu, kumbe vitu vinamilikiwa na ufalme mwingine. Haleluya. Ndio maana hata ukivipata ni rahisi kuvipoteza. Maana hivyo ulivyovipata bado vinamilikiwa na ufalme mwingine ambao wewe hujui wala una habari nao. Haleluya. Sasa wakati basi umefika sasa kanisa liamke toka usingizini na kubadili mtindo wa kuwahudumia watu. Lazima tubadilike. Tubadilike kwenye eneo la kuwahudumia watu. Tubadilikeje sasa? Mtindo wa kutoa pepo au mapepo au kukemea nguvu za giza toka ndani ya watu hauwezi kuleta suluhu ya kudumu. Hauwezi kuleta suluhu ya kudumu. Kwa sababu Mungu ametoa wazo jingine. Huo mtindo wa kutoa mapepo ndani ya watu bila kuwafungua akili zao, bila kuwaeleza taarifa za mbinguni kuhusu mapepo, kuhusu namna ya kutengeneza urafiki na Mungu ili mapepo yasirudi. Sisi tunatoa pepo tu. Tunatoa pepo tu. Huo mtindo huwaletea watu shida zaidi kuliko kuwaweka huru. Na ndio ukweli. Na watu wa pepo wote sio kwamba hawajui, wanajua. Ila kwa sababu ndio kazi zao, basi wameendelea kufanya hivyo. Na sio kila mtu anayeitwa mtumishi anajua kufundisha. Hiyo mimi nakueleza kabisa. Si kila mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu anajua na kufundisha. Ndio maana lazima uwe macho. Ukiona kanisa halifundishi vizuri neno la Mungu, hamia kanisa jingine, sio dhambi. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, kaa chonjo. Ukiona kanisa lako halifundishi vizuri neno la Mungu ili akili ifunguliwe, ni halali na ni kibali kutoka kwa Mungu kuhamia lingine lenye mwalimu mzuri. Haleluya. Kuhama makanisa ni halali mpaka upate kanisa litakalo kufungua nini? Akili. Sio kukemea pepo tu na miujiza na upako na kuanguka na kuamka, haitoshi. Haleluya. Tutazame sasa Luka 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Nasoma kwa jina la Yesu. Pepo mchafu amtokapo mtu. Haleluya. Huyu pepo hatoki tu. Ina maana kuna mtu amekemea. Kwa hiyo pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afika hapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Haleluya. Na mtu yule hali yake huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa sababu gani? Alikuwa na pepo wake mmoja, yeye ameona anamsumbua, ameona anamkera. Akapata habari, nenda mahali fulani wakakemee huyo pepo atoke.
Huyo pepo akitoka kwa sababu amekemewa na watu wenye nguvu za Mungu. Akitafuta pa kwenda asipoona mahali penye raha kuliko pale pa zamani. Anajiambia yeye mwenyewe nitairudia tena nyumba yangu niliyotoka. Na pepo yoyote anayerudi baada ya kutolewa huwa harudi mmoja. Haleluya. Sema maneno haya. Pepo yoyote aliyetolewa anaporudi tena kwa mtu wake huwa harudi peke yake. Haleluya. Anatafuta pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Kwa hiyo pepo waovu saba. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo mabouncer. Haleluya. Kwa hiyo anaenda kutafuta pepo bouncer saba na pepo mnyonge mmoja. Kwa hiyo wanakuwepo pepo waovu wabaya wenye nguvu saba na yule mnyonge aliyefukuzwa wanane. Wanakurudia. Hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Sasa tuendelee kutoa pepo. Haleluya. Sasa kumbe kuna kingine kinatakiwa. Hicho cha kusababishia hali ya mwisho ya mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza ndio tumemsaidia. Hiyo njia ni ya kizamani. Sema hiyo njia ni ya kizamani. Njia halisi na ya kisasa ni kufundisha mtu. Haleluya. Ili aelewe kwamba neno la Mungu litamfanya awe nuru. Giza litaondoka na halitarudi tena. Haleluya. Cha maana ni kumweleza mtu wazi. Ajue jukumu la kuzuia pepo wasimrudie ni lake mwenyewe, sio la mtumishi anayetoa pepo. Kwa sababu mtumishi anayetoa pepo kama ni kwenye kiwanja au ni kanisani au mmemwita mtumishi aje nyumbani kutoa pepo, yule mtumishi mtakaa naye saa zote? Kuna wakati yule mtumishi na yeye ana familia yake, anarudi kwake. Sasa akirudi kwake, yale mapepo ndio yanakenua meno, yanasema kaondoka. Haleluya. Na kama ameondoka, kila pepo linaondoka kwenda kutafuta wengine saba. Kwa hiyo kama ni pepo wawili wameondolewa kwa mtu mmoja, maana wako watu wenye pepo zaidi ya mmoja. Kama ni pepo wawili na kila mmoja anakwenda kutafuta wengine saba, wageni watakuwa 14 na wenyeji wawili. Kwa hiyo watakuwa pepo wangapi? 16. Hiyo hesabu inaendelea yenyewe. Kama umetolewa pepo 10, ina maana 7 mara 10 ni 70. Si ndio hivyo? Na wale pepo 10 wa zamani 80. Ulikuwa na vipepo vyako 10 tu. Sasa baada ya kukemea wale pepo, hujafundishwa, hujaelekezwa maelezo ya Mungu, utakuwa na pepo 80. Hivi utakuwa mgeni wa nani? Inaonekana maombi yatakuua baadaye. Kwa sababu utakwenda mahali penye nguvu za Mungu zaidi. Wale hawana nguvu za Mungu, pepo wao wanarudirudi. Hebu nitafute mahali penye nguvu zaidi. Pepo 80 wakitolewa, watakaporudi hao 80, hesabu yake inakuwaje? 80 mara 7 ongeza 80. Hivi utaishi kweli kwenye dunia ya Mungu hii? Hasa ni heri uelewe ukweli na ukweli ukuweke huru. Haleluya. Kutoa pepo ni rahisi sana. Kwa sababu neema ya Mungu ikiwepo, pepo lazima watatoka. Lakini kuzuia pepo wasirudi ni vigumu. Kwa sababu ni lazima kuhakikisha kwamba yale ambayo mapepo wanafuata ndani ya mtu yaondoke. Haleluya. Kuna kitu mapepo yanafuata ndani ya mtu. Yanamtafuta mtu mwenye giza kwenye ngome yake. Na ngome tumesema iko wapi? Akilini. Yakikutazama hivi yanaona ujui chochote kuhusu nani? Mungu. Kuelewi kwamba kuna kuokoka. Kuelewi kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kuelewi kwamba Yesu huwa anakuhamisha toka gizani kukuingiza
nuruni. Huelewi kwamba Mungu anaweza kukulinda na kukutetea. Huelewi kwamba ninawajibika nitengeneze urafiki wangu binafsi na nani? Na Mungu, wewe unasali sali tu Jumapili. Yanacheki yanaona hiyo haelewi. Kwa hiyo kwa sababu huna taarifa za mbinguni kuhusu kuhamisha pepo kabisa, hiyo huo ujinga na kutokuelewa inampa ibilisi nafasi ya kutawala akili yako ili uendelee kuamini chocho kwamba hapo kanyagia mafuta hapo hapo. Usije ukaamini Yesu, achana kabisa. Tena ukiona kanisa la lokole, kimbia, nenda kwenye dini yako haraka. Hasa unapokaa kule hupati taarifa. Ina maana maeneo mengi ya Biblia, maeneo mengi ya ukweli unakuwa hujui. Basi hilo ndio linakuwa giza, na nguvu za giza zinakuja kukutawala na kukumiliki. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hapo nafikiri mnanielewa. Pepo wanafuata giza ndani ya mtu. Giza ni lile eneo ambalo huelewi. Sasa injili hii ina maana hii kwamba hata kama unaelewa maeneo 10,000, kuna maeneo mawili huyaelewi. Wewe ni askofu wa jimbo. Wewe ni archbishop. Wewe ni mchungaji wa zamani sana, una makanisa 100 Tanzania nzima. Lakini kuna maeneo mawili huelewi. Basi kwenye hayo hayo maeneo ambayo huelewi, litakuwa ni giza kwako. Shetani atakutawala kwenye eneo hilo, kwenye mawazo yako. Sasa utaendelea kujikwaa kwenye hilo eneo ambalo huelewi. Hasa ni heri ukubali kwamba huelewi kama inavyopasa kuelewa, ili ujifunze kupitia watumishi wengine. Kuna watumishi hawataki kujifunza kupitia watumishi wengine. Anadhania hiyo ya kwake inatosha. Hasa ndio anakuwa haelewi maeneo fulani, na shetani anaelewa maeneo yote. Labda kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako, shetani anaelewa maeneo yote kwa sababu aliwahi kukaa wapi? Mbinguni. Anaelewa kila kitu kwenye Biblia hii. Kwa hiyo anakupima, anakuona wewe kuna maeneo mawili matatu huelewi, pamoja na kwamba wewe ni askofu wa jimbo, wewe ni askofu mkuu, wewe ni askofu wa taifa, wewe ni archbishop, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti wa kimataifa, lakini huelewi maeneo matatu. Hapo kwenye yanayo matatu hayo utatawaliwa na shetani. Sasa atakapokutawala hapo, atakufanya kujikwaa sana kupitia mdomo wako. Maana utaanza kumhukumu yule mtumishi ambaye eneo hilo analijua na analitumia. Wewe hulijui. Utaanza kumlaumu, kumhukumu, kumsengenya. Halafu shetani atakupatia hapo hapo. Atakuharibu sana wewe mwenyewe na huduma yako kupitia eneo ambalo hujui. Haleluya. Hasa tumesema pepo na wakuu wa giza wanafuata giza lililoko ndani ya mtu ili wamtawale mtu huyo. Giza hilo ni ujinga na kutokujua. Haleluya. Ni ujinga na kutokujua ukweli halisi aliyosema nani? Mungu kuhusu kitu fulani, kuhusu eneo fulani. Sasa unapokuwa hujui hapo, hicho usichojua ni kwako ni giza. Jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Sasa tayari unakuwa giza. Ukiwa giza, nguvu za giza, wakuu wa giza wanakuja kumiliki akili yako. Na wakitawala fahamu zako, wanakutumia kinyume na neno la Mungu, kinyume na ukweli wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema mtu asipodumu katika fundisho la Kristo hana Mungu. Kufundishwa ni kitu cha kudumu. Ukiwa mwalimu, wewe ni mwanafunzi wa kudumu. Ukiwa mchungaji, wewe ni mwanafunzi wa kudumu. Kutafuta maeneo ambayo hujui, maana ni giza kwako. Ukiwa kiongozi wa kiroho, wewe ni mwanafunzi wa kudumu mpaka unaondoka katika dunia hii. Hakuna kukamilika. Hakuna kwamba mimi nimefuzu, sihitaji kwenda kufundishwa mahali popote. Hamna. Watumishi wa Mungu lazima wabadilike, wakubali kufundishwa. Ziko huduma zilizoteuliwa na Mungu na kuandaliwa na Mungu kwa sababu ya kufundisha watumishi. Haleluya. Haleluya. Sasa tutazame kwenye Efeso 4 hii, tuliwahi kuisoma wakati fulani, lakini
katika uchanga nafikiri. Hasa leo tunaisoma katika kukoma. Tutaelewa ni kwa nini nasema haya mambo. Efeso 4 mstari wa 17 mpaka wa 24. Nimesema shetani huwa anatawala mawazo ya mtu kama hajui kitu chochote kuhusu alichosema nani? Mungu. Hasa hebu tutazame Efeso 4 mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Nitaenda polepole ili tuelewe. Haleluya. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana. Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Inazungumziwa nia. Nia ni mawazo ambayo watu hawajui, lakini wewe unajua. Nia yako ya kuja kanisani, nia yako ya kwenda mjini, nia yako ya kusafiri, nia yako ya kuvaa hicho ulichovaa, nia yako ya kukataa hicho ulichokataa, nia yako ya kula. Kwa nini unakula? Una nia gani? Nia ni iko kwenye nini? Kwenye akili. Sasa nasema tusienende kama mataifa, maana yake nia zao ni batili. Nia zao zinatawaliwa na nguvu za giza, kwa sababu hawaelewi alichosema nani? Mungu. Haleluya. Twende mstari wa 18. Ambao akili zao zimetiwa giza. Haleluya. Akili zao zimetiwa giza. Akili zao zimetawaliwa na nguvu za giza. Akili zao zimetawaliwa na nguvu za giza kwa sababu hawana habari ya kile ambacho Mungu amewaambia wanadamu. Kwa hiyo usipokuwa na habari, akili yako itatawaliwa na nguvu za giza. Tuendelee. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Kwa sababu akili zao zimetiwa giza. Haleluya. Na nia zao ni batili, wanafarikishwa, wanafarakanishwa, wanatenganishwa, wanakuwa hawaelewi kuna uzima wa Mungu. Wanakuwa waelewi. Hasa wanapotishiwa ugonjwa na vyeti vya madaktari na uzima wa Mungu, hawaujui kama bado unaweza kuwarudishia afya bora. Basi wanafarakanishwa. Wanaanza kupinga, wanasema acha maombi maombi. Maombi maombi nini? Utakufa wewe. Nenda hospitali. Tena wanakuwa wakali kweli kweli. Wamefarakanishwa kwa sababu akili zao zimetiwa giza, zinatawaliwa na wakuu wa giza. Haleluya. Tuendelee. Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Haleluya. Ujinga uliomo ndani yao. Ujinga uliomo ndani yao. Kwa sababu wanatawaliwa na nguvu za giza. Na nguvu za giza hazina akili. Nguvu za giza hazina akili. Mashetani yote ni mapumbavu. Kwa sababu hali mashetani yakijua ni viumbe vya Mungu, yakamuasi Mungu, yanataka kuwa miungu hapa duniani. Hivi ni akili hiyo? Haleluya. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, shetani ana roho ngumu kweli kweli. Shetani unapomtoa huwa anajifanya kama ana nguvu kukuzidi wewe. Haleluya. Stoki, mimi nakwambia sitatoka. Simwachii huyu, wala hutaweza. Huwezi kumtoa huyu, anajifanya ana nguvu. Baadaye ukiendelea kuwasha moto, unawasha moto, baadaye niache basi niende, anaanza kulia. Ni kawaida ya shetani, ana roho ngumu. Sema shetani ana roho ngumu. Akitawala mawazo yako, na wewe utakuwa na roho ngumu kama yeye. Haleluya. Ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Shetani akitawala mawazo yako,
unakufa ganzi. Uogopi Mungu wala uogopi chochote. Unasema nafanya kitu roho yangu inapenda, potelea mbali. Mwingine anasema potelea polini. Mwingine anasema potelea mbali. Kila kabila ina jambo lake. Huyu mtu anakuwa amekufa ganzi, unaambia bwana yeye. Tatizo hili ndugu yangu, kamaone mtumishi wa Mungu mahali fulani akikuombea litatoka. Hebu kwenda zako huko. Sasa usipu, kama unakataa utakufa, anasema potelea mbali. Kafa ganzi. Na ni kweli hilo tatizo litaondoka akienda pale. Lakini kwa sababu akili yake imetiwa giza, imetiwa ujinga, imetawaliwa na shetani, anakataa msaada wa Mungu. Wamefarakanishwa na uzima wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa wanapokuwa wamefarakanishwa, wanajiingiza kwenye ufisadi, uchafu na kutamani. Ndio hao wanasema potelea mbali. Kwamba mimi Mungu nisipomuona kwa macho yangu, sitamwamini. Huyu mtu ametiwa giza. Hajali. Anasema liwalo na liwe. Mimi nawapenda watu fulani japo ni wajinga, wana sentence ya unyenyekevu. Wanasema bwana yeye, mambo ambayo hayaonekani haya, ni heri umuamini Mungu kama yupo, alafu uende usimkute. Kuliko kusema hayupo, alafu ukamkute. Itakuwaje? Sasa ni usembi pia wa hali ya chini. Mungu anataka umuamini kama yupo na utamkuta. Usiamini kwamba wewe tu niamini kama akiba akiba, kusudi hata nikienda nimkuta, hakuna matatizo. Hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Mungu anataka uamini kwamba yupo hata sasa, na huwapa thawabu wa muombao. Na ukimuomba atakupa sasa. Hata asipokupa bado yupo. Hata asipokuponya anaponya. Hata asipokutajirisha anatajirisha. Kwa sababu kuna mwingine asipopata muujiza wake yeye mwenyewe, anasema kama akuponya kwangu mimi nasema hayupo. Mungu atusaidie sana. Wewe tumalizie kusoma. Naendelea kusoma katika jina la Yesu. Mstari wa 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Anatuonya hapa. Ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Muvue ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, muvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Haleluya. Utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kuvua huu utu wa kale ni kufanyaje? Ni kukubaliana na taarifa mpya zinazotoka kwa nani? Kwa Mungu. Na kufuta yale ambayo yameganda kwenye akili, uliyoyasikia miaka na miaka na miaka, uliyosoma kwenye magazeti, uliyotazama kwenye TV, uliyosikia kwenye matangazo, uliyosikia kwenye redio, uliyosikia pahali popote. Futa, weka wazo la Mungu. Na unapoweka wazo la Mungu, ndipo Mungu na yeye anaanza kutawala mawazo yako. Haleluya. Mimi mawazo yangu yanatawaliwa na nani? Na Mungu. Halafu yanajenga roho, inaitwa roho ya imani, ili kung'oa matatizo ya waziwazi. Haleluya. Imani inang'oa matatizo ya waziwazi. Unaoyajua, unaojua wengine, anaojua daktari, matatizo ambayo dunia nzima inaogopa, kwa imani ya roho ya imani ya Mungu, yanang'olewa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ni kwa sababu ya taarifa za kwamba nimewekwa huru, na niko huru kweli? Kweli. Neno la Mungu linakuweka huru kweli? Kweli. Haleluya. Sasa mwisho, mkafanywe wapya katika roho ya nia zenu. Roho ya nia zenu. Bado nia iko kwenye nini? Kwenye akili. Ufanywe mpya kwenye akili yako. Ondoa yale ya zamani.
mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Vaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Maana yake wewe unafanana na Mungu. Kama Mungu alivyo mbinguni, ndivyo ulivyo wewe hapa duniani. Haleluya. Roho ya Mungu ambayo anayo roho, Mungu ana roho yake. Hiyo roho ya Mungu iko ndani yako. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Alivyo Mungu ndivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo neno la Mungu linamuingiza Mungu ndani yako. Kwa sababu linaingiza uzima wa Mungu, linaingiza hekima ya Mungu, linaingiza ujasiri wa Mungu, linaingiza nguvu za Mungu, linaingiza utajiri wa Mungu, linaingiza mamlaka ya Mungu, linaingiza utukufu wa Mungu, linaingiza mambo ya mbinguni ndani yako. Na mbinguni hakuna anayekufa, mbinguni hakuna mgonjwa, mbinguni hakuna maskini, mbinguni hakuna anayeonewa, mbinguni hakuna anayeogopa. Haleluya. Hasa hizi taarifa ndizo zitakufanya wewe utakuwa huru. Sio maombi kavukavu bila mafundisho ya neno la Mungu. Ni injili imepitwa na wakati. Haleluya. Ni injili ndio, lakini imepitwa na wakati. Ndio maana Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ndio hizi taarifa ili ubomoe ngome kongwe. Ngome kongwe iko kwenye kichwa chako. Tunaibomoa sasa katika jina la Yesu. Tunajenga ngome mpya ambayo ngome hii mpya ina uzima, ina utajiri, ina ujasiri, ina nguvu, ina mbingu ndani yake. Ina muumbaji ndani. Mungu anaendelea kukuumba upya yeye mwenyewe bila hata kukemea, bila hata nini. Ila huduma zetu tunapoendelea kama tuna neno ni safi. Kwa sababu kile ni kitendo cha imani. Baada ya kuamini ulichofundishwa, unakwenda kuchukua nini? Hatua, sio mbaya. Glory to God. Mtu yoyote asipoelewa chochote kuhusu eneo fulani, basi ajue wakuu wa giza watamtawala na kumwangamiza katika eneo hilo. Usipoelewa chochote kuhusu eneo fulani la Biblia, na Mungu ameshasema hicho kitu kwenye Biblia, wewe huelewi. Unaweza kusema hakuna kitu hicho. Hakuna. Mungu hawezi kusema hiyo. Mungu hawezi kusema hiyo. Unabishabisha tu. Mimi ni bishop bwana. Na miaka mingi kwenye huduma. Sijaona hiyo. Unaona Biblia uliandika wewe. Hasa mimi nawaeleza hivi na ndio ukweli. Wanaotumika sana na mawazo ya giza ni wale unaofikiri wewe wanamtumikia Mungu. Maana wanakuwa wameelewa eneo fulani tu, eneo lingine hawaelewi. Kwa mfano kuna huduma sasa hivi watumishi wa Mungu wanatumia. Huduma ya maji sasa hivi karibu inaenea dunia nzima. Na kuna watumishi bado wanapinga mpaka kesho kutu. Huduma ya mafuta wanapinga. Huduma ya chumvi wanapinga. Huduma ya kutumia malaika wanapinga. Ye kila kitu ni kupinga tu. Na kuna andiko limemwambia kwenye Warumi 14 mstari wa 4. Unani wewe unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa bwana wake huanguka na kwa bwana wake huinuka. Tena bwana anaweza kumsimamisha tena. Usihukumu maana utahukumiwa. Usilaumu maana utalaumiwa. Apandacho mtu ndio atakachovuna. Unasahau eneo hilo. Umuone mwenzio ni bora kuliko wewe mwenyewe. Usifanye injili ya mashindano. Usilipe ovu kwa ovu. Usililipize kisasi. Ushinde ubaya kwa kufanya wema. Hiyo sio injili. Sasa hiyo ndio injili yenyewe. Nilisema hivi, nidhamu, uaminifu, utii ndio ulinzi wako kwa Mungu, kwa watu na kwa shetani. Ukiwa na nidhamu, ina maana humpi ibilisi nini? Nafasi. Ni ulinzi wako. Ukiwa na nidhamu, hugombani na watu ufanye nini? Ni ulinzi wako. Ukiwa na nidhamu, unatengeneza urafiki binafsi na muumba wako, ni ulinzi wako, ni usalama wako, wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa maeneo machache nimeona ni yaweke bayana. Ambapo usipojua, nguvu za giza, mashetani,
yanateka ule ufahamu wako, yanaanza kukutumia kwenye eneo hilo, hata kama ni askofu mkuu, hata kama ni askofu wa jimbo, hata kama ni mchungaji wa miaka na miaka, hata kama una kanisa lako ni kubwa, lina matawi mengi na kuna maeneo hujui, nguvu za giza haziogopi. Pale usipojua umempa ibilisi na fasi. Haleluya. Hasa kuna vipengele ambavyo usipojua viko vingi, lakini hivi ni vya muhimu. Usipojua ukweli kuhusu ndoa, huelewi kabisa Mungu amesema nini kuhusu ndoa, lazima shetani ataitawala hiyo ndoa na kuiharibu. Huelewi kwamba enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni wake zenu. Huelewi kwamba utamwacha baba yako na mama yako na ndugu zako, utaambatana na mkeo au mmeo. Wewe huelewi. Na uelewi kwamba wewe na mwenzako ni mwili mmoja. Wewe huelewi. Uelewi kwamba hakuna kuachana mpaka mtu mmoja afe. Wewe huelewi. Unasema kuna mimi naweza kumwacha nikachukua ngoma nyingine. Ah, asante sana. Nachukua ngoma nyingine. Shetani atakutumia hapo nyenzewe. Hapo. Kamatia, kanyaga mafuta hapo. Haelewi, kumbe anadhani anaweza kuachana. Na kweli atakutumia mpaka mnaachana. Hasa kwenye ndoa kuna mambo mengi lazima ujue, kwa sababu wewe ni binadamu. Ili ujue, ndoa ni kifungo, ni pingu ya maisha. Unaijua pingu? Umewahi kumuona polisi amechukua pingu zake? Hasa ndoa ni pingu kubwa kuliko ile ya polisi. Maana inasimamiwa na mbingu, inasimamiwa na Mungu, na anasema mimi Mungu nachukia kuachana. Alafu unasema tutaachana. Kama hujui alichosema Mungu, unafanya unavyotaka wewe. Shetani anakuja gandamiza mawazo yako na atakutesa kwenye ndoa hiyo mpaka utajua kwamba hii sio ndoa bali ni ndoano. Haleluya. Amen. Usipoelewa ukweli kuhusu magonjwa, ni lazima shetani atakutawala. Atatawala hayo mawazo yako na kukutesa kwa magonjwa. Na kueleza ukweli kabisa. Mungu ameshasema tayari kuhusu nini? Magonjwa. Wewe maskini ya Mungu huelewi. Hapo usipoelewa kuhusu magonjwa, ni giza kwenye eneo la magonjwa kwako. Shetani atatawala hayo mawazo yako na atakutesa kwa magonjwa na baadaye anakuua. Haleluya. Lazima ujue alichosema Mungu. Kwamba kama ilivyo kwenye Mathayo pale 8 mstari wa 16 na 17. 17 inasema hivi. Mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mungu amechukua magonjwa. Miaka 2014 iliyopita, ile kazi ya msalabani, nia yake kwa kupigwa kwake Yesu Kristo situlisha pona. Sasa ukifunguliwa eneo hilo na una taarifa na unaamini hicho kitu, na roho ya imani inajengeka ndani yako kuhusu eneo la magonjwa, magonjwa ya kuwezi ngo, wewe ndio utayatawala magonjwa. Utakuwa unaondoa magonjwa kwako na kwa wengine. Amen. Haleluya. Amen. Ndio hii Isaya 53:5 imeandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 51:11 anasema, huzuni na kuugua vitakimbia. Hebu sema huzuni na kuugua vitanikimbia. Kwa sababu nimeijua kweli na kweli imeniweka huru. Haleluya. Kuna mtu haelewi hapo. Ye kila siku saa 12 anawahi namba. Kuna hospitali ambayo unawahi namba ili uwahi fole. Na ana namba kwenye hospitali kama 7. Ana mafaili hospitali zote kubwa. Haelewi maskini ya Mungu kuhusu alichosema Mungu kwamba huzuni na kuugua vita kimbia. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Uzima ulioko ndani ya neno, neno liko hai na lina nguvu na lina uzima na lina ukweli na lina utajiri na linakuweka huyu. Hili neno ni Mungu anayeonekana huyu hapa. Hebu shika Biblia yako sema hivi, huyu ni Mungu anayeonekana. Huyu ni Mungu anayeonekana. Anamwakilisha yule
asiyeonekana. Na neno hili ndilo Kristo. Kristo ni neno lililovalishwa mwili. Na mimi ni Kristo. Nina neno ndani kwa jina la Yesu. Huzuni na kuugua haviniwezi. Lazima vikimbie na vitupa nje kwa jina la Yesu. Hallelujah. Sehemu nyingine, usipoelewa chochote alichosema Mungu kuhusu utajiri, lazima shetani atakutawala mawazo yako kuhusu eneo la utajiri. Hallelujah. Na atakugandamiza sana kwa umaskini. Huelewi kwamba utajiri unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Huelewi kwamba Mungu amesema hawatakuwepo maskini wale wanaotengeneza urafiki binafsi, sio wanaozali Jumapili. Kuna kushikamana na Mungu kama mtu binafsi ili upate mali. Mimi Mungu niwarithishe mali. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Na mwili wa Kristo ndio nyumba ya Mungu. Hallelujah. Hivi mwili wa Kristo, mwili na mwenye mwili si ni kitu kimoja? Hasa mali za Kristo zinatawaliwa na mwili wa Kristo. Hasa ni lazima uwe unatumaini kwamba ni lazima iwe isiwe. Wanakubali au wakubali. Hata shika nguo kuchanika, wewe ni tajiri. Hata kama sasa una viraka, hata kama sasa una madeni, hata kama sasa una kitu. Hata kama una njaa tangu juzi. Lakini pote ambaye ana njaa hii tangu juzi, mimi ni hodi. Mungu anataka majasiri wa namna hii. Na iko siku utakapotajirishwa, watu ndio huwa wanashangaa wanasema ah, Freemason ni. Hallelujah. Ni lazima uelewe ya kwamba Wakorintho wa 2:8-9 imeandikwa hivi. Kristo alifanyika maskini ingawa ni tajiri. Kristo alifanyika nani? Maskini ingawa ni tajiri, ili sisi tuwe matajiri. Uwe na habari hiyo. Shetani hawezi kugandamiza kwenye umaskini. Umaskini hauondolewi na elimu tu. Umaskini hauondolewi na kufanya kazi. Umaskini unaondolewa na Kristo. Na wapenda wale wanipendao, na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, ili niwarithishe mali. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Hasa mwili wa Kristo ni wewe. Kwa hiyo fedha ni mali yako na dhahabu ni mali yako. Wewe ndio mwili wa Kristo. Hallelujah. Lazima ujue hiyo. Lazima ujue Efeso 1:22-23 anasema akavitia vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Hasa mwili wa Kristo ni wewe na mimi. Vitu vyote vimetiwa chini ya miguu ya Kristo. Vitu vyote vimetiwa chini ya miguu yangu, chini ya miguu yako, chini ya miguu ya Wakristo wote katika dunia nzima. Hasa Wakristo ni matajiri. Kama hawana habari watagandamizwa kwenye umaskini. Shetani atawatumia eneo hilo. Hallelujah. Kumbukumbu 15:4 nasema hapa hawatakuwepo maskini. Bali watu hawa nitawabariki sana. Ili Mungu atukuzwe, anataka wewe uwe tajiri. Ukiwa maskini unamwaibisha. Isipokuwa yeye kuyafanya mambo kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye hujihusisha sana kwa mambo yenu. Maisha yetu haya yako mikononi mwa Mungu. Mungu anaelewa ni tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani utatajirika. Usitake sasa hivi. Maana wapo watu ambao akili yake imegandamizwa, inatawaliwa na shetani. Akisha toka tu hapa kanisani, akifika nyumbani, anaanza wai, maneno ya miki ya hivyo hivyo. Ana miaka mingapi anatufundisha utajiri na umaskini ndio unazidi. Mimi nanuka umaskini fu na maneno yake nimesikia. Hasa unaiharibu imani. Lazima uvipige vita vya imani sawa sawa. Hatupigani na shetani. Tunapigania imani idumu. Uwezi kumpiga shetani kama huna imani. Atakuumiza vibaya sana. Shetani bila imani apigiki. Shetani bila imani ni shujaa kweli kweli. Maana bila imani na maana mahala penye hofu. Ukiwa huna imani una hofu. Mahali penye hofu, shetani ni kiwanja chake cha kuchezea mpira wake.
Sasa cha maana ni kuijenga imani inaondoa matatizo yote otomatiki. Kanisa linadhania linapambana na mashetani. Hapana. Kanisa linalinda na kuchunga na kuijenga imani. Imani inang'oa milima yote. Utakapoambia mlima huu ng'oka, usione shaka, jambo hilo litatendeka. Ukisema umaskini toka, umaskini utatoka kwa tarehe ya Mungu. Ugonjwa toka, ugonjwa utatoka kwa tarehe ya Mungu. Maadui kwisha, maadui watakwisha kwa tarehe ya Mungu. Wakati mwingine maadui wanaachwa ili kukunyenyekeza, maana umezidi kielehele. Umezidi jeuri. Mungu huwapinga wenye kiburi. Na Mungu huwa anainua maadui ili kumnyenyekeza mtoto wake. Upendo wa Mungu wakati mwingine unaonekana kwa kukuletea matatizo. Ni kama mtoto unayempenda, umpigi viboko akikosea. Manake unataka akae sawa. Kuliko kumwacha acha tu anaharibika, unamwacha acha. Baadaye atakuja kukuharibu na wewe. Haleluya. Jambo lingine, usipoelewa alichosema Mungu kuhusu akili ya mtu, lazima shetani atatawala mawazo yako. Na akitawala mawazo yako, basi ameshatawala maisha yako yote. Shetani akitawala mawazo, ameshatawala maisha yote. Tumesema anamtawalaje mtu kama hujui chochote kuhusu neno la Mungu? Pale ambapo hujui, anapatawala. Hajali wewe uliokoka mwaka 47. Hajali umri wako kwenye wokovu. Hajali una wokovu wa miaka 40. Kuna watu miaka 3 tu wanakuwa na wanakuwa watumishi wa Mungu. Miaka 3. Hata Paulo mtume, miaka 3 akawa mtumishi. Unaweza ukakuwa haraka haraka ukawaacha watu waliookoka miaka ya 70, miaka ya 60. Haijalishi. Mungu atazami umekaa miaka mingapi kwenye wokovu. Anatazama umekuwa kiasi gani. Basi. Na imani inajengwa kwa kufundishwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chakula kitakachofanya wewe ufanye nini? Ukue. Hatutumii vyeo kwa Mungu. Huendi kwa Mungu kwamba baba katika jina la Yesu, mimi ni askofu wa jimbo. Unisikilize sana maana na watu 1000. Kwa hiyo ni askofu wa jimbo. Ah baba, mimi ni mtume. Mimi ni nabii. Mimi ni mwinjilisti wa kimataifa. Watu wengi wameokoka kupitia mimi. Sasa umekuwa. Mungu anakuuliza, "Ehe, umekuwa?" Anakuona wewe ni mtoto. Bado kifaranga. Kuhubiri ubiri sio kukua. Haleluya. Kuwa na makanisa 20 na mavibali na nini na mabriefcase na masuti mazito mazito, makoti mengine siku hizi. Kuna koti moja linafika mpaka hapa. Mmeona lile? Kuna mtu anaimbaga nyimbo, mimi simjui jina lake. Ana koti lake refu mpaka. Akianza kuimba nyimbo zake mpaka utampenda. Mungu atazami hiyo. Anatazama umekuwa kiasi gani? Una ufahamu kiasi gani? Ngome kongwe imeangushwa kwa kiasi gani na kimebaki kiasi gani? Ndio maana Mungu kuna mara amesema hivi, yule aliyenacho atazidi kupewa, atazidi kuongezewa. Na yule ambaye hana kitu, hata kile kidogo alichonacho anafanya nini? Ananyang'anywa. Sasa ni lazima uelewe kwamba Mungu tu ndiye anaweza kukupa nini? Akili. Sio shule peke yake. Shule ni nzuri sana. Ukiwa umesoma sana, halafu umemuelewa Mungu sana, wewe ni super. Tena utatisha. Lakini unaweza ukatisha bila kwenda shule ukiwa na Mungu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Hii nilisoma hata siku ile wakati tuna kataa mambo ya kifo hapa. Pameandikwa hivi. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mwana wa Mungu ndiye anaweza kuyatawala mawazo yako yakafanana na mawazo ya nani? Ya Mungu. Ukawa na akili njema. Kuna akili mbaya na akili njema.
Unaweza ukasoma sana ukapata akili mbaya. Ukawa unawaza kutengeneza nuclear, kutengeneza mabomu, kutengeneza vitu vya kuchoma nyumba. Yaani akili yako ni mbaya. Umesoma sana lakini akili ni mbaya, maana inawaza vitu vibaya. Inawaza mawazo mabaya, inawaza uharibifu. Jamani, hakuna watu wanatengeneza silaha. Hakuna watu wanatengeneza mabomu. Hakuna watu wanatengeneza sumu. Tena sumu za kuua watu ni kali kuliko sumu za kuua wanyama. Wako wataalamu wanaona hiyo. Hasa huyu jamani akili yake ni nzuri huyo. Na hicho kiwanda chake ni kizuri. Hamna. Akili inayoleta uzima ndani ya watu, amani ndani ya watu, furaha ndani ya watu, hiyo ni akili njema. Kwa hiyo kuna akili njema na akili mbaya. Hasa hili akili mbaya ndio lazima ifunguliwe, ielewe taarifa za Mungu kwamba Yesu Kristo alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Acha mambo ya kutengeneza sumu, acha kutengeneza mabomu, acha kutengeneza vitu vya kuua watu. Haleluya. Mithali 3 ile 5 mpaka 7. Kila siku tunaisema. Mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Wala usitegemee akili yako hata kama umesoma sana. Katika kila jambo umkiri yeye. Naye atayanyoosha mapito yako. Mungu ananyoosha mapito ya mtu yoyote aliyemtegemea. Haijalishi amesoma wala hakusoma. Haijalishi. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Haleluya. Usitegemea akili yako. We mche Bwana, ujiepushe na nini? Na uovu. Usijiamini kwamba una akili mpaka utakapoelewa maeneo mengi ya neno la Mungu. Akili yako iwe nuru. Akili kiwa nuru, shetani hawezi kutawala mawazo yako. Na asipotawala mawazo yako, shetani hatawali maisha yako. Haleluya. Hii Efeso 1:16-20. Nasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa hivi. Siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo ili mpate kumjua, ili mpate kuelewa namna sahihi ya kufanikiwa hapa duniani. Lazima uwepo ufunuo na iwepo hekima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bila Mungu kukusaidia, hutaweza kitu chochote. Si kwa sababu ya elimu tu ya dunia. Si kwa sababu ya ujuzi wako. Si kwa sababu ya uzoefu. Mungu huwa anatawala akili ya mtu. Anampa hekima, maarifa, ufahamu, ufunuo. Hapo ndio utafanikiwa. Kwa hiyo, shetani huwa anatawala mawazo ya watu. Na Mungu huwa anatawala mawazo ya watu. Haleluya. Na akitawala mawazo, ametawala na maisha. Naendelea kusoma mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Lazima macho ya mioyo yenu, moyo uwe na macho ya kuona uzima tele hata kama bado unaumwa. Lazima uwe na macho kwenye moyo, kwenye nia yako, kwenye akili yako. Unapuuza ugonjwa ambao ugonjwa huo upo na unaumwa, na ugonjwa huo unaua watu wengine 1,000 upande huu, 10,000 upande huu. Lakini unasema hata hivyo mimi sitakufa, nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana katika jina la Yesu. Ugonjwa huu nilionao ni kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ninafurahi
na najisifia kitu hichi maana kitamtukuza Mungu sana katika dunia hii na watu wataokolewa kupitia mimi katika jina la Yesu. Macho ya mioyo yatiwe nuru. Sio unalia Mungu mimi naokoka kilibacho naumwa. Yaani mimi baadaye hata kanisa naacha. Mungu hataki wapumbavu wa namna hii. Lazima ujue alichokuahidi Mungu ni kweli na atafanya. Ila atafanya kwa wakati wake, sio kwa wakati wako. Tatizo watu wanataka sasa hivi. Watu wanataka shortcut. Unajua shortcut? Ni njia mkato. Hawataki barabara la lami eti limezunguka mbali sana. Wanataka kanjia kadogo kalikukatisha kwenye maua ya watu. Na kibao kimeandikwa kabisa usipite hapa. Lakini akicheki upande huu, cheki upande huu, hakuna mlinzi wala hakuna nini, kuna kanjia kamezuiliwa. Na kibao kimeandikwa kabisa kwa rangi nyekundu, usipite hapa. Mtu ndio anapita. Anataka shortcut. Haleluya. Na kuna vibao vingi vimeandikwa kukataza mambo fulani. Hapo hapo kwenye kibao ndio watu wanayafanya hayo mambo. Kuna hapa ameandika usiandike hapa. Mtu ndio anaandika. Usichafue hapa. Mtu anachafua. Usijisaidie haja ndogo hapa. Mtu hapo hapo ndio anakuja. Maana yake nini? Ndio kona safi penye maficho maficho. Ni karibu na stendi watu wengine sio watamuona. Jamani. Hebu tuendelee hii Efeso 1. Tumesoma mpaka mstari wa 18. Twende wa 19 mpaka ule wa 20. Na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Lazima uwe na macho moyoni ya kuelewa alichosema nani Mungu na kuchukua hatua kwenye maisha yako ili akili yako iwe nuru, shetani asitawale nini mawazo yako. Mawazo yako uyakabidhi kwa nani? Mungu ayatawale. Mawazo yakitawaliwa na Mungu, giza lote linaondoka. Mawazo yakitawaliwa na Mungu, ina maana utaishi sawasawa na alichosema nani? Mungu. Matatizo yanayomaliza watu wengine, wewe atakuongezea sifa. Haleluya. Haleluya. Mungu anaposema kwenye Yohana 15:5, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ana maana ukabidhi akili yako, kabidhi mawazo yako, kabidhi nia zako. Nia ikitawaliwa na Mungu, ina maana ni maisha yametawaliwa na nani? Na Mungu. Yote yanayowamaliza wengine, wewe yatakuongezea sifa. Hutamalizika kwa matatizo yanayomaliza walimwengu wengine. Amen. Haleluya. Sasa cha maana ni kuhakikisha watu wanafunguliwa katika akili zao. Kwa vile shetani huyatawala mawazo ya watu ili wakubaliane na vifungo vyao. Anakutawala mawazo ili ukubali ugonjwa kwamba huu utanimaliza. Tatizo langu lile limeanza. Hili ndio litakalo nimaliza katika dunia hii. Jamani hamna watu wanasemaga hivyo. Shetani ni mbaya kweli kweli. Anakamata akili yako ili agonge muhuri kwenye tatizo lako. Ulikubali wewe mwenyewe kwamba tatizo hilo kama lilivyomaliza wengine itakumaliza na nani? Na wewe. Wakati Mungu amesema japo watu 1000 waanguka ubavuni kwako, 10,000 mkono wa kuume, hata hivyo hayatakukaribia wewe. Mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Hayo ni mawazo ya mbinguni, unatakiwa utawaliwe kwenye mawazo na neno la Mungu. Haleluya. Usikubaliane na shetani kabisa. Shetani anataka usielewe kwamba Yesu amewafungua na kuwaweka watu huru. Kuja kwa Yesu Kristo ameisha kuweka huru kwenye eneo lolote linalokutesa, eneo lolote linalokutawala, eneo lolote linalokuonea, wewe uko huru katika jina la Yesu. Ndio tulisoma huu mstari wa Korintho wa 2:4-4. Yesu ameshaweka huru watu. Hata shetani anataka usielewe hicho kitu. Anakutawala akili yako ili akufanye mtumwa, ili akuangamize kwenye hicho kitu ambacho hujui.
Hallelujah. Tusome wa Korinto wa pili 4 mstari wa 3 na 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Shetani hata siku moja hata waachilia watu waende kuokoka. Shetani hata siku moja hata waachilia watu wasikie injili waielewe. Shetani anakamata mawazo ya watu ili wasielewe chochote kuhusu neno la Mungu, ili aendelee kutawala mawazo yao, ili kule kutokuelewa kwao liwe giza ndani yao, ule ujinga wao liwe giza ndani yao, ule ugumu wa mioyo yao liwe giza ndani yao, ule usugu wao liwe giza ndani yao, awatawale waangamize. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tufunguliwe kwenye akili, ndio tutakuwa huru kabisa maeneo yote. Haleluya. Ndio maana kifungo halisi ni katika akili au mawazo ya mtu. Hicho ndio kifungo. Tatizo sio ugonjwa. Tatizo ni akili yako itakapoelewa kwamba unauo ugonjwa. Haleluya. Ulikuwa una habari kama una kansa ya ini. Kuna habari. Unakula zako mavitu, ni mjanja tu na nini. Jamaa wakienda kukupiga madarubini yao yale, wakuambia oh. Manyingi wanakuwa hata wawili watatu wanatazamana. Wewe mwenyewe kwa sababu una akili unatazama huku, tazamana kwao huku, wamegundua kitu kibaya humu ndani. Sasa wanakuambia una ndugu karibu. Naye. Kwani mnataka kuniambia nini? Unasema hapana. Jambo tulilokuta katika maini yako imebakia robo tu. Maini yako robo tu ndio nzima. Hii robo tatu imeliwa na kansa. Kwa hiyo ina maana una robo ini tu ndio linalofanya kazi. Ulikuwa huna habari. Baada ya hapo wakikuambia, ina maana wamekuthibitishia kifungo chako. Hasa namna utakapolipokea wewe na kuanza kuhuzunika na kusema kama nina robo ini tu, mimi nahesabu kabisa sina ini kabisa. Wewe unazidi kujiua wewe mwenyewe. Na shetani anasema kanyagia hapo hapo. Tunapenda watu wenye mawazo machafu namna. Daktari amemwambia robo imebaki, lakini yeye amejimaliza yeye mwenye. Sasa robo ndio itasaidia nini? Mimi sina ini kabisa. Kwa hiyo inaonekana kukosa ini mimi nitaondoka. Anajifunga yeye mwenyewe. Jamani, ogopeni sana wataalamu. Daktari anaweza kukuongezea hofu akayamaliza maisha yako. Nasikia ndugu yangu, hebu mwambie jirani yako kwa upole, usimsemee kwa ukali sana. Mwambie daktari anaweza kukuongezea hofu, anaweza kukuua kabla ya siku zako kwa hizo taarifa atakazo kuambia baada ya kukupima. Anajua kugundua ubaya, lakini haelewi kutengeneza kitu kizuri. Kugundua kitu kibaya anaelewa. Ni kama kusaisha mtihani. Kila mtu anaweza. Majibu yako hapa anatia kosa. Wewe ameandika sawa? Tia kosa. Hapa haieleweki. Weka alama kuuliza. Kusaisha mtihani. Akiambiwa yeye mwenyewe akafanya mtihani huo, anapata zero. Kwa hiyo daktari ni sawasawa na msaisha mtihani. Anayo marking scheme, majibu yote amepewa. Kwa hiyo anayagundua makosa yako kirahisi, majibu si amepewa. Sasa tukisema hapana, filimbi. Jamani, wasaisha mtihani wote msisaishe. Na nyinyi kuna mtihani, mwende mkafanye chumba cha pili. Mtihani huu
mnao saisha, atakaye faulu ndio atarudi ndani kusaisha mtihani. Mimi nakueleza watabakia watu wangapi? Wawili au watatu. Wengine wanasema nyinyi disqualified, rudisha posho zote vichwa vyenu, rudisha. Kumbe mtihani umefeli. Alafu mnajifanya kusaisha hapa. Daktari ni mtu hatari. Anakuja kugundua makosa ya kiumbe cha Mungu wakati hawezi kumtengeneza huyo kiumbe. Sasa watakapokujulisha kitu ukagundua kwenye akili yako, ndicho shetani anachotaka, ayatumie mawazo yako akuongezee hofu, na aliongeze lile tatizo akutawale kwenye hilo eneo, na atakumaliza kwenye hilo eneo. Msikilize Mungu, umtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Amen. Haleluya. Hasa kifungo halisi kama nilivyosema ni kwenye mawazo. Baada ya kuambiwa tatizo lako na daktari, hivi mawazo yako yataacha kukumbuka? Hivi umeambiwa hii ni lote limeoza, imbaki robo tu. Unajua hata unaweza kukaribishwa mahali unakula kuku. Lakini unasema, eh, lakini ma kuku haya, mimi na nani, imebaki robo tu hii. Baadaye unaelewa, ah, hata makuku sitaki. Nipeni maji ya kunywa. Utakosa raha nyingi kwa sababu wamekuthibitishia kitu ambacho wewe ulikuwa hujui kiko huko ndani. Lakini Mungu kama Mungu tayari anazo taarifa za kukuweka huru. Jamani, mawazo huwa yanatawaliwa na shetani, na mawazo yanatawaliwa na nani? Na Mungu. Hata unataka mawazo yako yatawaliwe na Mungu? Sikiliza neno la Mungu. Lina taarifa sahihi za kukuweka huru, za kukuponya tajiri, za kukufanya kwamba hutakufa, utaishi miaka mingi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Hii Wakorintho wa pili 10:3-5. Ndio maana kwenye mawazo ndio tunashughulikia. Tunashughulikia mawazo kuyabadilisha. Ili taarifa ya kwanza ile futa, taarifa ya kukutisha tisha, futa. Taarifa ya kukufanya wewe dhaifu, futa. Taarifa ya kukufanya wewe utakufa karibu ni futa. Amen. Haleluya. Amen. Wakorintho wa pili 10:3-5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hiyo ndio mission yetu. Tunaangusha mawazo yaliyo kinyume na alichosema nani? Mungu. Na tukiteka nyara fikra za watu zimtii nani? Kristo. Fikra, mawazo, nia ni kitu kimoja. Haleluya. Fikra, mawazo, nia ni kitu kimoja. Kiko kwenye akili. Tunapofundisha tunaifungua akili yako kwamba walichokuambia sio kwa umekudanganya, ni kweli. Lakini alichosema Mungu, Bwana mkubwa wa viumbe vyote, ni tofauti na wao. Wamesema utakufa, Mungu amesema utaishi. Hasa unamsikiliza mtu au unasikiliza Mungu? Wamesema wewe ni maskini, na wewe mwenyewe unajijua maskini. Lakini Mungu amesema tulia, utakuja kuwa tajiri katika jina la Yesu. Wamesema wewe ni mnyonge, lakini Mungu anasema wewe una nguvu, utapokea nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Hasa kwenye mawazo, ukikubali kutawaliwa na shetani, utakuwa mnyonge kweli? Utakufa kweli? Utaumwa kweli? Utapona kweli? Utaonewa kweli? Utagandamizwa kweli? Haleluya. Mfungwa yoyote asipoambiwa kwamba yuko huru, hata akitolewa jela akawa nje, yeye atadhania bado ni mfungwa, na atakuwa bado anawaogopa askari. Hata anaweza kurudi jela kujisalimisha yeye mwenyewe. Nasema kweli, nasema uo. Wamemtoa tu na gari mpaka nje ya jela. Hayuko tena jela,
yuko nje, lakini hakuambiwa kwamba bwana kuanzia leo uko huru, kifungo chako kimeisha. Hajaambiwa. Ndio nilisema aliye jeuri atatoka mbio, maana anadhania bado ni mfungwa. Atakuwa anaogopa askari, akidhani watamkamata tena, kumbe muda wake wa kufungwa umekwisha. Yeye anajiona bado mfungwa. Kwa hiyo kutofundishwa neno la Mungu, kuna eneo utajiona bado una tatizo, kumbe tatizo limeshaondoka. Haleluya. Mungu alichosema ameondoa, ameshaondoa. Alichosema huna ni kweli huna. Alichosema unaweza, unaweza. Sasa ishi maisha ya imani. Imani ndio cheti cha mbinguni. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ni lazima watu wafunguliwe katika akili zao kwa kufundishwa kitu kingine tofauti na walivyozoea. Watu wamezoea kwenye ngome kongwe, kuna mazoea ya dunia, kuna kawaida ya dunia, kwamba jambo hili likikupata lazima ufe. Jambo hili ukiliona kuna dalili mbaya kwenye maisha yako. Jambo hili. Ni kawaida ya dunia. Ebu tuachane na kawaida ya dunia. Tufundishwe kitu kingine. Ndio hiki ninachokufundisha, ili uelewe kwamba mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni mzuri. Haleluya. Sasa lazima akili ifunguliwe. Tunachoshughulikia sasa ni akili, ndio kumfungua mtu na kumweka huru. Warumi 12 ule mstari wa pili ndicho unachosema habari ya nia, habari ya akili, habari ya mawazo. Nasoma kwa jina la Yesu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mbadilishwe kwenye mawazo, ndiko kwenye vifungo vya watu. Kwa sababu ameshapata taarifa kwamba maini yake yameoza, huyu mtu sasa anakuwa dhaifu, anakuwa mnyonge, anakata tamaa, anajiona anaweza kufa dakika yoyote. Hata mipango ya maendeleo tena hafanyi. Nasema kweli, nasema uongo? Sasa taarifa za mbinguni zinakuja kubatilisha. Zinasema Mungu aliyekuumba, kwenye store zake kuna maini mapya, atakuletea katika jina la Yesu. Mungu kwenye store zake kuna damu mpya. Hiyo damu iliyoharibika ataitoa na kuletea damu mpya katika jina la Yesu. Mungu kwenye store zake ana akili nyingine, atakupa akili nyingine uweze kufaulu mtihani katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndio maana kwenye Luka 24:45 kuna kufunguliwa akili ya mtu. Luka 24:45. Luka 24:45. Nasoma kwa jina la Yesu. Hebu tuseme kwa pamoja. Sema hivi: ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Huu ni mkakati wa kufungua nini? Akili, ili ile taarifa uliopewa zamani inayokufunga, inayokudhalilisha, inayokuongezea matatizo, tunaifuta. Tunakupa taarifa nyingine yenye matumaini mema katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Luka 4:18 inazungumza habari ya kuwafungua watu. Tunafungua akili. Tunabadilisha mawazo yako. Tunabadilisha nia. Tunabadilisha huo ufahamu wako. Usiwe ufahamu wa wale wa duniani. Uwe ufahamu wa mtu wa mbinguni. Haleluya. Luka 4:18. Nasoma kwa jina la Yesu. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya taarifa, ndio vifungo vinaondoka. Haleluya.
Hiyo ya kukemea na maombi ni sawa pia. Lakini taarifa sahihi za mbinguni zitakufanya wewe mfungwa ufunguliwe moja kwa moja. Kipofu upate kuona tena. Kiziwi upate kusikia. Uliosetwa uweze kuwa huru kwenye ufahamu wako. Kwenye ufahamu wako ukijielewa huna tatizo. Ni kweli tatizo linaondoka. Maana ile kuelewa huna tatizo unajenga imani nyingine. Na nilisema roho ya imani unaijenga wewe mwenyewe kwa kulisikia neno la Mungu. Na roho ya imani inamleta Mungu aondoe matatizo mazito yaliyoshindikana dunia nzima. Haleluya. Haleluya. Hii Yohana 8:31-32 inasema ninyi sasa mkikaa katika maneno yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Nanyi mtaifahamu hiyo kweli. Na hiyo kweli itawaweka huru. Kinachokuweka huru wewe ni taarifa. Ziingie kwenye mawazo yako, upate mawazo mengine ya kwamba wewe uko huru. Upate mawazo mengine ya kwamba wewe umeshapona. Upate mawazo mengine kwamba wewe hutakufa. Upate mawazo mengine kwamba wewe sio maskini, wewe ni tajiri katika jina la Yesu. Upate mawazo mengine kwamba unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hakuna silaha inayoweza kukuharibu. Haleluya. Hakuna mchawi anayeweza kukuloga. Hakuna giza linaloweza kukutawala. Unakuwa huru katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi 107:20 simisha sema, hulituma neno lake nalo huwaponya, huwaondoa katika maangamizo yao. Kilichotumwa kukufungua wewe na kukuweka huru ni neno la Mungu. Mwambie rafiki yako, kilichotumwa na Mungu kukuponya wewe, kukuweka huru, kukufanya kuwa tajiri, kukupa raha, kukupa amani, ni neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Ulichopokea kwa Mungu ni cha kudumu. Ulichopokea kwa daktari ni cha muda. Tumekifuta katika jina la Yesu. Hakipo. Yeah. Haleluya. Matendo 19:20. Matendo 19:20. Nasoma kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Linaloshinda ni neno la Bwana. Sio maombi. Haleluya. Sio kukemea. Neno hili linajenga imani. Imani na Mungu ni kitu kimoja. Anachofanya Mungu, imani inafanya. Anachoweza Mungu na imani inaweza. Kwa hiyo ijenge imani yako. Iyaweze yote anayeweza Mungu. Ndio maana wa Filipi 4:13 nasema, na yaweza mambo yote katika yani tiae nguvu. Haleluya. Haleluya. Hii waraka wa kwanza wa Yohana 5:20 tumeisoma, lakini narudia tena. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yesu Kristo amekuja kutubadilishia akili. Ili akili mbaya iondoke, mawazo mabaya yaondoke, nia mbaya iondoke, aweke nia njema, mawazo mema, aweke akili nyingine inayoweza kukupa raha na amani. Amani ya Kristo ipitayo akili zote iweze kutawala kwenye mawazo yako. Na uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Sio hayo unayoyaona. Hayo unayoyaona sio yenyewe. Haleluya. Hebu mwambie rafiki yako. Mwambie hicho unachoona na hicho unachohisi, hicho unachosikia, hicho ulichoonja, hicho ulichonusa sio halisi. Hiyo ni akili ya mwilini. Akili ya rohoni ya Yesu Kristo inasema unacho kingine. Unajiona maskini kwenye macho. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni tajiri. Unadhania unaumwa kwa sababu cheti cha daktari kimeandika wewe unao uzima, tena uzima tele. Hata ukila kitu cha kufisha hakitakudhuru, na utaweka mikono
juu ya wagonjwa wengine, watapona kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi na unashinda na zaidi ya kushinda. Uko huru, wewe ni mtu wa maraha, ni mtu wa kupata raha katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu amekualika uende kwake ukapate raha. Sio hayo unayoona, sio hayo uliosikia katika jina la Yesu. Hallelujah. Neno la Mungu linaingiza nuru ndani ya mtu na kumzuia shetani na wakuu wa giza wasimtawale mtu huyo. Hivyo uhuru kamili unapatikana kwa mtu huyo kwa kulielewa neno la Mungu. Neno la Mungu ni nuru. Kwa hiyo nguvu za giza ziwezi kushindana na nuru. Haleluya. Yohana 1 mstari wa 4 na 5 na ule wa 9 ndasoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Yohana mtakatifu mlango wa kwanza nasoma mstari wa 4 na 5 alafu nitasoma na ule wa 9. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Neno hili unapolisikia linaweza yote. Linaondoa hofu yote. Linafuta taarifa zote mbaya ulizopokea kokote. Na likikufanya nuru ndani, nguvu za giza na wakuu wa giza na mashetani hayawezi kugusa akili yako. Unapokuwa umeelewa neno, unayo akili ya Mungu. Akili ya Mungu ina nguvu na ni ya hali ya juu kuliko akili ya shetani. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kukueleza kitu kingine kitakachopinga neno la Mungu. Haleluya. Mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Nuru halisi ni Yesu Kristo. Nuru halisi ni neno. Nuru halisi ni taarifa za kutoka mbinguni. Nuru halisi ni mawazo ya Mungu na njia za Mungu. Ukishaelewa mawazo ya Mungu na njia za Mungu, shetani anakukimbia. Haleluya. Hawezi kukutawala mawazo yako na maisha yako. Neno linaondoa dhambi na upenyo ambao shetani alikuwa anautumia kumtawala mtu. Haleluya. Neno linaondoa nini? Dhambi na upenyo ambao shetani alikuwa anatumia kumtawala mtu. Kwenye Mathayo 1:21 anasema Yesu Kristo atakapokuja atawaokoa watu wake na dhambi zao. Na shetani anatumia dhambi kumtawala mtu. Yesu akiondoa dhambi, na wewe ukijua dhambi kwako imeondolewa, unajua shetani haniwezi tena. Hawezi kunitawala kwenye mawazo na kwenye maisha yangu. Dunia yote inatawaliwa na shetani kwa sababu bado haielewi kwamba dhambi imeondolewa. Haielewi kwamba mashtaka yameondolewa. Haielewi kwamba nafasi ya shetani kumtawala shetani haipo tena. Dunia haielewi. Ndio maana inatawaliwa na nani? Na shetani. Ndio maana Efeso hii 2 inasema watu hao ni wafu, wameisha kufa. Ukitawaliwa na shetani umesha uwao. Kwa sababu mwisho wake atakuua tu. Unakuwa marehemu mtarajiwa. Ukikataa kutawaliwa na shetani, ukasema mimi natawaliwa na Mungu. Ninao uzima tena uzima tele. Mimi ni nuru tena mimi ni moto ulao. Mimi ni mwili wa Mungu. Mimi ni mwili wa Kristo. Sifi wala sitawaliwe na shetani. Na inawezekana katika jina la Yesu. Amen. Efeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuna roho inayotenda kazi sasa katika wana wa kuasi, na ndio kawaida ya dunia. Mbona watu wamesema? Mbona wataalamu wamesema? Mbona wanasiasa wamesema? Mbona wenye akili wamesema? Au ni watu? Mungu amesema sasa. Haleluya. Mungu amesema tofauti na wao. Huwezi kutawaliwa tena na kawaida ya dunia.
Kuna mambo duniani yanatisha, hayo hayo mbinguni hayatishi. Kuna mambo duniani hayawezekani, hayo mbinguni ni rahisi. Haleluya. Sasa tumsikilize Mungu, tubadilishe mawazo yetu. Haleluya. Kwa kuto kujua neno, bado ulimwengu unatawaliwa na ibilisi. Kwa nini ulimwengu unatawaliwa na ibilisi? Kwa sababu hauna habari kuhusu alichosema nani? Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 5:19. Inasema hivi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Wewe ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu. Na mtu mwingine aliyeokoka kokote duniani ni wa nani? Wa Mungu. Lakini dunia yote ukaa katika yule mwovu. Bila kujali cheo, bila kujali elimu, bila kujali chama, bila kujali una kazi au huna, unaweza kutawaliwa na shetani. Usipojua neno la Mungu. Haleluya. Lakini ukijua kweli, ibilisi hakugusi kabisa. Mwambie mwenzio kwa herufi kubwa. Unajua kumwambia kwa herufi kubwa? Mwambie mwenzio kwa herufi kubwa. Mwambie lakini ukijua kweli, iliyoko katika neno, ibilisi, nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, wachawi, mizimu, uongo, haukugusi kabisa. Haukugusi kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yohana 12:31. Unatakiwa ujue hili. Yohana 12:31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Maana nimeijua kweli na kweli imeniweka huru. Walichoniambia kitaniua, hakitaniua tena, na kitupa nje tena na kifuta, hakipo katika jina la Yesu, na cheti chake na kifuta, cheti changu ni Biblia katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Yohana 14:30. Mambo ya kuogopa ogopa sitaki tena. Mimi nina ujasiri katika jina la Yesu. Naelewa shetani hana kitu kwangu. Haleluya. Yohana 14:30 imeandikwa hivi. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. We ni mwili wa Kristo. Yesu alikuwa anasema yule mkuu wa ulimwengu anakuja, hana kitu kwangu. Sasa huyo Yesu aliyokuwa anasema yale ni neno la Mungu lililovalishwa mwili. Na wewe ndio mwili wa Kristo. Kwa hiyo yule ambaye hana kitu kwa Yesu Kristo, hana kitu kwako wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Hana kitu, hana chochote. Amechakaa na wewe umeendelea kumchakaza kwa jina la Yesu. Amen. Amehukumiwa kutupwa nje kutoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Amehukumiwa kutupwa nje kutoka kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa. Hana kitu shetani. Hana kitu mzimu. Hana kitu ugonjwa. Hana kitu bakteria. Hana kitu virusi kwa jina la Yesu. Na mwisho kabisa ukweli ndio huu, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Tuseme mara tatu mahali hapa. Inawezekana ukaishi hivi. Sema hivi. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu kama mimi hatendi dhambi. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Wala yule mwovu hamgusi. Hujilinda. Yule mwovu hamgusi kwa jina la Yesu. Unajilinda wapi? Kwenye akili. Akili yako ikielewa hata nikinywa sumu sitakufa. Hutakuwa na mashaka mashaka unapopewa vyakula. Kuna mwingine anapoandaliwa chakula anachungulia kweli kweli, wasije wakaniua hapa. Hilo ni wazo la zamani. Wewe unaelewa hata nikiwekewa sumu sitakufa katika jina la Yesu. Unaelewa eneo hili nasikia kuna wachawi. Eneo hili nasikia kuna nguvu za giza. Lakini hazina kitu kwangu katika jina la Yesu. Mimi ni nuru na ng'aa gizani, giza aliniwezi. Naelewa tayari nimepimwa na nimekutwa na ugonjwa wa kuua, kansa, kisukari, ukimwi, ni ugonjwa wa kuua. Lakini hauna kitu kwangu katika jina la Yesu. Amen. Na utupa nje katika jina la Yesu. Amen.
huzuni na kuugua lazima kikimbie kutoka kwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Basi tusimame. Mawazo yako badilisha. Yapate kibali mbele za Bwana. Na maneno yako yapate kibali mbele za Bwana. Na matendo yako yapate kibali mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Sema Baba katika jina la Yesu. Mimi sitaki tena kukabidhi mawazo yangu kwa adui, kwa shetani, kwa nguvu za giza, kwa kawaida ya dunia hii. Nakabidhi akili, mawazo, nia kwa Yesu Kristo, ambaye ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Chochote nilichoambiwa kinachoniletea hofu ninakitupa nje katika jina la Yesu. Ule ni uongo, lile ni giza. Mimi siogopi. Sina roho ya hofu kwa kuwa ninajua niliokirimiwa na Baba yangu. Mimi ni nuru, mimi ni uzima, mimi ni kweli, mimi ni moto ulao. Sitakufa, nitaishi miaka mingi. Huzuni na kuugua kutoka kwangu imehamishwa, imeondoka katika jina la Yesu. Mimi sio maskini. Mimi ni tajiri kwa taarifa sahihi za mbinguni na ndio ukweli. Mimi niko huru. Mimi si mfungwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na kuendelea, amani ya Kristo ipitayo akili zote inahifadhi akili yangu, mawazo yangu, nia zangu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitaishi miaka yangu yote mpaka niimalize. Sitakufa kabla. Bado shughuli aliyonipa Mungu hapa duniani sijaimaliza. Bado sijatajirika. Siwezi kufa maskini katika jina la Yesu. Bado maono yangu hayajatimia. Sitakufa mpaka maono haya yatimie katika jina la Yesu. Ninasema hukumu ya mkuu wa ulimwengu sasa ipo. Mkuu wa ulimwengu huu, mashetani, mapepo, majini, nguvu za giza, nazitupa nje. Ni Mungu amesema na ni lazima iwe hivyo hivyo. Anachoweza Mungu na mimi naweza. Anachofanya Mungu na mimi nafanya. Ninayo imani. Roho ya imani ya Mungu na ya kwangu ni roho ile ile. Ni roho ile ile. Iliumba dunia, imeniumba na mimi. Iliumba dunia, inayaumba tena maisha yangu yawe mema. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili: 0767409740 na 0767409840. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana sisi kwa kutumia simu 0715409840. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784409840. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.yamiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/amikiministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8
9914 Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.